siku njema ambayo Bwana ametuwezesha na kadri mimi wanapenda kusisitiza ni kwamba lazima tukakuwa tunamshukuru. Kwa maana sio kama mwanadamu ambaye lazima akikutendea kitu anahitaji ukamrudishie. Kwa siku anayoko mrudishie ama mwanadamu anakufanyia kitu akitarajia ya kwamba ipo siku utafanya nini? Utamsaidia. Na hiyo siku ikifika ukikosa kumsaidia, basi hapo ndo ataanza kusema ya kwamba huanga ninamsaidia leo amenisahau, leo amekataa kunisaidia. Lakini naye Mungu anapeana bure na hauhitaji kufanya chochote, anahitaji tu nafsi yako peke yake na inakuwa ni muhimu kwa nesa sikia. Niposa unaona ya kwamba wakati unapoamka, wakati unapotembea, wakati unapoketi, anasema kila saa na kila wakati inapaswa tukamshukuru. Hata iwapo ya kwamba mambo haijaenda jinsi ulivyotarajia, mambo haijakutendekea ulivyotarajia, yeye atabaki kuwa nani? Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ni mradi uko na uzima na unaweza tembea, hata kama utakosa fedha, utakosa vitu gani, lakini utamtumainia yeye. Bwana asifiwe. Ndiposa anasema ya kwamba tukautafute ufalme wa mbinguni kwanza na hili lingine atafanya nini? Atatuongezea. Ni ya kwamba ukishamkubali unamhitaji, yeye anasema ya kwamba kama ndege hawalini, hawafanyi chochote, lakini wanakula na wanakunywa. Na sisi tu zaidi ya ndege. Kwa nasa sisi, sisi ni wazazi, watoto wetu wakituomba mkate hatuwezi kupachukua nyoka tukawapatia. Sasa kama sisi tunaweza fanya hivyo, na yeye ni zaidi ya hivi vitu vyote, nani aliye juu zaidi? Si ni yeye bado? Sasa inapaswa tukamshukuru, tukamwamini yeye. Lakini watu wanakataa huyu Mungu, watu wanatafuta vitu na mawazo yao. Kiposa unaona siku na leo unapomwacha Mungu unatafuta vitu na mawazo yako, baadaye mwisho unakuta mama ndio inakuwa ni shida. Lakini ukishamwamini anajua ya kwamba unafaa ukule, unafaa uvae na unafaa ukupate vitu vingine vyote ambavyo vinakufanya ukasonge katika maisha. Kiposa hata siku na nafasi ambayo na ile neema ambayo amekuachilia mahali popote ulipo na amekupatia hiyo kibali, anajua ya kwamba ukaitumie vizuri. Kiposa anasema ya kwamba shika sana ulicho nacho usije ukapoteze. Kiposa ile neema Mungu amekuwezesha. Wewe wakati umefika hapa asubuhi, umepata chako cha kila siku. Kuna mtu mahali ameenda na amekosa. Wanaweza sikia. Lakini unaona kiburi ya mwanadamu, hata ulipo hapa unakuta uko na kiburi, ukiambiwa hii unasema mimi najiweza. Huku nje ni kubaya, Bwana asifiwe. Utarika tu kwa sababu ikifika weekend unaona umepokea, weekend nyingine unapiga hesabu, na hata ile vitu wakati unayo vipokea hauvitumii kushukuru Mungu. Hiyo ndio shida pia. Wakati Mungu anakupatia anatarajia pia ukamshukuru. Lakini tunavyopokea na Mungu mwenyewe hatutaki, tunamtoroka. Siku za leo mtu akisimama kama mimi ukinipata mahali, pengine ni hapo. Ukiona mchungaji yote amesimama, mawazo yako inakuambia ule mchungaji anahitaji sadaka yangu. Wewe unaweza nikisha ukiasi. Wanaweza siku. Kuna vitu ambavyo Mungu anatuangalia. Wakati mtu wa Mungu amesimama ama mtumishi, waje kuingia na mawazo yako. Kama unajua yule Mungu unayeabudu, hauwezi kutamka hivyo. Kaa sawa sawa, amini Mungu. Haujui huyo mtu ako na kusudi gani. Hivi leo Mungu hashuki saa hizi akuja akwambie jambo. Mungu anatumia wale watu wameteua chini ya hii dunia. Lakini naye akatuona akatuambia kwamba na kila roho itendayo kazi tukaichungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe haujachunguza roho itendayo kazi, lakini unaanza kutamka huku na huku. Chunga sana. Na hivyo ndivyo siku za leo zilivyo. Na ndivyo unavyoona unapoambia watu waokoke, na ndivyo unavyoona usipoweza kukubali na kutambua kwamba roho itendayo kazi ni gani. Ndio unaona siku za leo ukiambia watu vitu fulani ni vibaya, watakuambia hapana. Ndipo sasa huwa nasisitiza ya kwamba licha ya kwamba kazi ambayo umepewa, hauwezi ukamshukuru Mungu, hauwezi ukamuinua na kumkubali, ni shida. Ndio utaona vitu, kuna watu wanapokea fedha hata kama ni kidogo wanasonga, lakini wewe hautawahi songa. Ikifika ni Monday wewe unarudi jinsi ulivyo. Kwa sababu gani? Kuna vitu chini ya hii dunia unavyovifanya haviambatani na maagizo ya Mungu. Kuna ulevi, ukiambia watu ulevi ni mbaya, watakuambia Yesu alibadilisha pombe, alibadilisha maji kawa pombe. Lakini Biblia hujasoma.
Ukiambia mtu nifungulie saa hii itakuwa ni shida. Kuna tofauti hiyo pombo nayo kunywa manda inakufanya hautakuja hapo na hata ukikuja hapo unatetemeka kama umbu. Safety akiuliza mgonjwa umejificha. Lakini wiki mzima dola zako zimeishia kwa pombo. Mambo ya usherati na uzinzi. Ndio vitu vinamaliza watu. Ndio vitu vinaelekeza watu kuzini. Vijana kama rika zetu, kama uko na hii neema, wacheni na hii video vya dunia hii. Tumbaku ya mdomo, sigara, pombe, hakuna mahali inatupeleka. Hivi vitu vyote vinatuelekeza kuzini. Na hii hakuna ati ni vitu ingine tunaomba mtu msamaha ama niko na aibu ya kusema. Hata sisi tunaposimama ni kwa neema ambayo Mungu ameachilia tukaokoke na ndiposa tukamkubali. Na ndiposa tukaamini ya kwamba tukimtafuta huyu Mungu na ametusaidia. Haijalishi utaonekana gani. Duniani humu sio kuendesha magari na kukua na magorofa na majengo makubwa ndio uonekane uko na Mungu. Hao watu wote wanaoendesha na walio na majengo, kuna baadhi ambazo ni za Mungu na zingine sio za Mungu na tunajua na tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haihitaji uingie shuleni ufunuliwe. Ilimradi kwa na mwongozo wa Roho Mtakatifu itakuwa ni uzuri. So diposa unaona injili iliyobaki chini ya dunia hii. Popote unapoingia kama ni pastor wako, ni bishop wako, ni reverend wako, hakuhubiri ukatuku ukabadilike. Yeye ako na haja na vitu ambavyo uko navyo. Basi ole wako, wewe na bishop wako na pastor wako ni kuzimu. Hakuna kitu kingine. Na hiyo ni garanti. Diposa injili leo hatuhubiri kwa kuogopa ati ya kwamba pastor atafanya nini. Hatuamini kwa pastor, hatuamini kwa bishop, tunafaa tumfuate Kristo. Mimi ukinifuata ni mwanadamu kama wewe. Lakini kesho nitaanguka. Na wewe pia unataka uanguke. Lakini amini mfuate Mungu aliyekutengeneza na aliyekuumba. Na nasisitiza, muulize ni nini alichokutengenezea duniani. Utakuwa salama. Wacha tukaamini. Baba Mungu ishie milele tunasema ni asante. Kwa sababu umetukumbusha tukakuamini na tukakutumainia wewe. Na umetuonya kwamba sisi ni zaidi ya viumbe vingine ulivyoumba vyote. Na ya kwamba tunapo kuamini na kukufuata ya kwamba vyote tunavyohitaji tutapata kuvipokea. Na hata tunavyovipokea tukavitumie kwa sababu ya uwepo wako. Mahali kote ambapo tumekuwa tukivitumia kinyume na mapenzi yako ukatusamehe, ukatutakasa, ukatuosha. Na ukaachilie kibali na kuanzia sasa ukajifanye upya. Na tunakushukuru hata kwa siku ya leo na hata mipango iliyo siku ya leo mikononi mwako. Na yale ambayo umekusudia kwa zote na ujanja wote ukatuondolee na hata ukatujaze hekima na maarifa yako. Tunaomba tukiamini katika jina la Mwana Yesu Kristo aliye hai.